Serikali sasa inasema kwamba idadi ya watu walioangamia kufuatia athari za mvua inayoshuhudiwa katika sehemu mbalimbali humu nchini imefikia 132. Haya najiri huku maelfu ya Wakenya wakiendelea kushuhudia athari za mvua kubwa inaonyesha katika sehemu mbalimbali, huku juhudi za kufikisha msaada kwa waathiriwa zikiendelea. Mwanahabari wetu Elfas Lagat anatuarifu zaidi. Ni taswira ya hali ilivyo kaunti ya Kisumu. Shughuli za uokoaji wa watu zaidi ya 1,000 zikiendelea katika maeneo ya Ogenya na Ombaka. Athari ya mto Nyando kufurika. Chakula zote zimeenda. Tumepanda nyanya, tumepanda mboga na miwa. Zote zimeenda na maji. Kufikia sasa 132 ni idadi rasmi ya watu walioangamia kwenye mafuriko ambayo yameathiri haswa kaunti 32 nchini. Those that have been displaced are 17,000. And those that have lost their lives as of yesterday are 132. Kwa mujibu wa msemaji wa serikali Cyrus Oguna, zaidi ya watu 300,000 wameathirika na mvua hii, 17,000 wakiachwa bila makao licha ya usaidizi wa dharura ambao serikali imeanzisha. So the government has been able to provide necessary support system to ensure that those that are marooned are either airlifted to safer ground so that they can be able to continue with life in a... Kwa upande wa wakulima haswa wa mahindi, athari ya mvua inayoendelea inamaanisha kuwa mavuno yao yatapungua mwaka huu. Mvua iliyokithiri imesababisha hasara pia hapa mashambani na kupunguza mapato ambayo wakulima hao wanatarajia. Naofia sana kwa uvunaji wa mahindi kwa sababu mahindi mengi yameharibika. Hasa kama nilikuwa nategemea naweza kufuna kunia 60 kwa hizi eka 2. Lakini hivi sasa kufuna mahindi yenyewe nyingi sana, tuseme kwamba naweza toa 35. Ukulima haswa katika bonde la ufa ndio uti wa mgongo wa uchumi. Wakulima sasa wakihofia kuwa mvua ya sasa itaadhiri upanzi mwakani na vile vile bei ya mavuno. Tunatumia watu. Matrekta ikienda kwa shamba ina sink. Sasa karama ya kubeba ni kali zaidi kwa sababu matinga haiwezi ingia. Ni sasa ni kukomboa watu. Unapemba gunia moja na zaidi ya shilingi 50 kutoka kwa shamba. Kwa mjibu wa idara ya hali ya anga, mvua nyingi inatarajiwa hadi mwishoni mwa mwezi huu wa Disemba. Tahadhari ikitolewa kwa Wakenya kuwa waangalifu msimu huu wa mvua ili kuzuia maafa zaidi. Elfas Lagat, Runinga Citizen.